Baada ya msururu wa mialiko kwa jamaa na marafiki, hatimaye safari ya kuelekea kunakofikiria kuwa kichinjio kwa mvulana anayetazamiwa kulivuka daraja la Rika huanza. Ili kuelewa kwa kina utaratibu huu, tulilizuru boma la Kizimii Wechuri kijijini Kimaiti alipokuwa kimwandaa mwanawe. Ni siku mbili kabla ya mvulana huyu akichupe kivuko cha Rika na kuwa mtu mzima. Hivyo haja ya kushiriki utamaduni huu uchukuliwao kwa hatua muhimu ya mpito. Kulingana na kimila ya Wabukusu, huo anasema ya kwamba mtoto akisaliwa anasaliwa na nguo ya mamake. Na hiyo ndio sasa nafasi ya kuonyesha kwamba chatairi. Lakini wakati anaanza kukonga makengele namna hii, sasa ndio wanaenda kutoa nguo ya mamake wapakishe nguo ya babake. Na hiyo sasa ndio atakuwa anaingia kwa nafasi ya ukubwa. Mwanzo wa safari hii ni viungo viwili ambavyo huinjikwa kwa utaratibu. Na akiwa amezingirwa na watu wa ukoo wakiwemo wazazi, mvulana husimamishwa kando ya viungo hivyo kabla ya kukabidhiwa kimojawapo na kuongozwa hadi mtoni pahali maji yametulia na kuyateka. Mvulana haruhusiwi kuongea na yeyote wala kuangalia nyuma katika safari hii ya kuenda na kutoka mtoni, asije akatekwa mawazo ama kaonekana kwa mwoga. Ni sherehe ifahamikayo katika Kibukusu Huchurira, kwani maji atakayachota kijana yanastahili kumwagwa kwenye unga wa wimbi uliochacha na kukaangwa, yani kama harange, kwa lengo la kuandaa pombe aina ya busa inayostahili kuwa tayari kunywewa siku atakayotahiriwa. Tunaarifiwa kuwa madhumuni makuu ya sherehe hii ni kuchochea ukakamavu, ujasiri na umahiri wa kufanya maamuzi na kukata kauli kwa mvulana huyu pindi atakapolivuka daraja la Rika. Unajua Mubukusu akitaka kusema ya kwamba hataki kitu, ni kama atakuwa amekataa kabisa. Atasema nikikudanganya utanipeleka kwa mtoni anipakwe udongo. Na Mubukusu akisema namna hiyo atakuwa ameamua kabisa. Hata kama ni kifo, ni kifo. Sasa hiyo ndio njia moja ambayo huwa tunawapitishia, ili wakitoka kule wanajua penye wanaenda ni moto. Ikizingatiwa kwa tohara uzingirwa na imani ya ushirikina, kila tahadhari uchukuliwa kuhakikisha kwa kila anayehudhuria sherehe hizi anafungamana na kila jambo. Hivyo kando na chungu hiki kuinjikwa kwenye unyasu huu huitwa uruhafa au couch grass katika Kiingereza, pia ni lazima ufungwa kwenye sehemu ya juu ya chungu hiki. Na baada ya muda mfupi kijana hurejea, japo kwa njia tofauti, kwani utamaduni huruhusu njia ya kwenda na kurudi iwe moja. Kitoka na hii njia huwezi rudi na hii njia, kwa sababu watu wote hawakupendi wewe. Kwa hivyo anaweza dhani sangine utakuja na hii njia, na kumbe uko na njia nyingine unakuja kwa boma. Unashtukia tu umekuja kwa njia nyingine. Kisha maji aliyoyachota huyamwaga kwenye chungu hiki kilichosheheni kama harange yaliyoundwa kwa unga wa wimbi pekee. Kabla ya kuanza kupakwa unga mwingine kwenye uso na mwili wote. Hako kawa, kawa. Ambao vile vile ni lazima uwe wa wimbi. Kutokana na hali kwa hii ni hatua muhimu ya maandalizi, babake mvulana huyu anatueleza maana ya mwanawe kupakwa unga. Hiyo ni njia moja ya kubadilisha mtoto ili msasi asimjue ni nani. Kwa sababu hata kesho wakati ataenda mtoni atapakwa utongo na atakucha kwa njia tofauti kabisa. Hasa hiyo ni njia moja ya kuhakikisha kwamba hiyo mtoto anapakwa hiyo nini unga, aanze kupatiliga na ajue ya kwamba saa hii sio wakati mzuri kwake. Ajipange, ajue ya kwamba maneno imekuwa mbaya kwake. Na hiyo ndio ishara moja ya kufanya hivyo. Pia unga wa wimbi huashiria baraka kwa aliyetahiriwa asikose chakula. Aidha lipo swala la kuzialika roho za watu wa ukoo waliofariki zama za jadi.
Hiyo ndiyo njia moja ya kuita all my ancestors wakuje pale washuhudie ya kwamba mtoto wao ndio huyo anaenda kupashwa tohara, na nimewaalika katika boma langu. Kulingana na mila za Obukusu, mtoto azaliwapo huwa na sura ya mamake, na hada atakapotahiriwa ndipo atakapobatizwa kwa sura ya babake. Hivyo iwapo mvulana huyu angeikaidi mila na kuitisha tohara hospitalini, babaka anatuarifu kuwa hange mruhusu. Kama angekupali kuenda kwa hospitali, ningesema sasa yeye angali kitoto, mtoto mtoko achatosha kunini kutahiri. Singe kumruhusu atahiri. Ningongoja paka mwaka ujao ili akome ndi atahiri kama wenzake. Swala jingine muhimu kulihusu tambiko hili ni kwa mvulana anapolishiriki ni lazima kubali tohara ya kisu cha ngariba, kwani hii ni sawa na kula kiapo. Baada ya sherehe hii ambayo kwa kawaida hufanyika siku mbili kabla ya tohara, safari ya mtoto kwenda kwa wajomba huanza siku moja baadaye. Shadrack Miti, QTV, County of Bungoma.